D to the N to the G, and while the MC with energy like me. Ha ha! On the fan break, but you know, it's Ati Mini time, and this being a Friday, it's all about show business. My guest is in the house, y'all. Straight out of County 001. Mombasa superstar mwenyewe, hip hop. No, masana. Hip hop, Johnny Scully. Yani nje kuna baridi, lakini hapa ndani fire. Hapa fire, Buda. Wacha fire wa mibande. Buda. Karibu Nairobi DJ Show. Shukran sana, ni shukran sana kwanza nikianza na wewe. Alafu moja FM Kenya kwa ujumla. Numero uno. Kabisa. Alafu pia Mombasani tupo 107.3. Bana wewe wanategea na wanasikiliza mpaka muda huu. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Johnny Scan in the house TGIF. Yeyo. Leo tumeamkia ma appointment. Sema appointment. Tuko umesikia? Nimesikia. Kwanza tuanze na mwenzenu wa Pwani. Kanzede na pale. Kabisa. Deputy Head of PSU. Kabisa. Baraka zinashuka. Presidential Service Communications Unit. Rafiki yangu sana kutoka kanisani. Yeah. Siku za kitabu bana Nairobi Baptist. Kabisa. Yeah. Alafu ametoka mbali amehustle. Amehustle sana. Watu wanamuingilia social media. Yeah. Ati ni dem tu, ati mrembo tu ndio alipata cheo. Unahisi vipi kama mkazi wa Pwani? Nikiangalia history yake na pale ametoka, anafaa kuwa pale alipo. Kwanza ni kwanza Mwenyezi Mungu ampeleke juu na juu zaidi. Mwenyezi jua ya kesho. Yeye ndio akwemdosi Manoa. Yeye ndio akwemdosi wa Manoa. Nini? Kabisa. Yeah. Tumeona pia youth mwingine pale Chipukizi Vincent. Bana yeye nimepata ujumbe huo. Amekuwa pale appointed na kada director. Sasa unaona saizi inakuwa rais Mombasa na miadarati. Very street link kwa hapo. Nakwambia 001 hatari. Hatari. Wewe watu wanapiga pale ma injection. Bana jua kali. Unajua niko na kazini yangu moja, acha nikwambie siri. Kazini yangu moja ali ingia miadarati pia. Yeah. Ali lost. Unajua alipatikana wapi? Chini ile bridge pale. Yeah. Na wale machokora. Bana. Amepiga dream mbaya. My cousin mrembo sana dem. Yeah. Mzee kuniliko kidogo. Yeah. So it's a real story. Sasa zile mnasema ati oh Mombasa drugs ni mbaya. Yeah. I can confirm. Tumejionea, mimi nimejionea my classmates, deskmates. Wakipotelea kabisa. Wakipotelea kabisa. Na kama ungekuwa na fursa ya kuzungumza na Chipukizi, yeah, ungetaka nini afanye kuhusu mihadarati? Unajua kwa field hakuna mtu anafika pale chini kabisa. For example kama Kisauni kuna place inaitwa Magodorona. Ni market kabisa. Wase wanaenda pale wanabuy kama market asubuhi. Wanajia from all over Mombasa. Venye tunanunua nyanya. Venye tunanunua nyanya. Vitunguu. Yani, bucha limejaa. Na kila mtu anajua na hakuna kitu kinafanya pale. Neighborhood yote inajua na hakuna kitu kinafanya. Hizi local authorities zinaongea tu kwenye press conference. Yeah. Lakini hakuna kitu inafanya. Na tuliona Jagu akiwa director, hakuna kitu alifanya. Sasa Chipukizi ni nini atafanya Jagu ambaye alishindwa? I think unapopata chance kama ile. Mm-hmm. Na kama kweli unapenda youth, au ndio future ya kesho. Na kama unajiona kama wewe ni youth, unajua lazima ucheze part yako. Yeah. Napiga sampuli za ngoma zako manze. Bana we. Kuna ingine hapa nimeandalia wasini to long time. What's this one about, man? Again, true story. Madem flani kanipotelea. Kio Primo. Tuko wengi. Hata watu wetu wa social media wanaumia. Internal bleeding. Kabisa. Huu njama. Alafu amekuja ametokelezea baadaye. Baada mimi nishajipanga unajua. So inakuwa story to cut it short yani. Acha tuwe my friend. Yeah. Mbona mademu wa hivi? Sasa zile unapepea, sasa zile unashine ndo anaona. Sasa oh my god, I lost something great. Wanza kuona mahai DM. Uko poa? Naendeleaje na likutoka sasa zile huko kwa kitu. True. Mimi niko na dem fulani, hata kwa dem ya mind kwa nafanya makazi naye kitambo, acha nisimparambe. Yeah. Eh, wo dem mazee alikam, sasa zile niko naishi kwa SQ, kwa naishi kwa SQ ya madangu mazee. Niko na save do. Yeah. Kijanjezi, yani do yote na make na save, save man. Kwanda kuhama kwangu yani. Yeah, yeah. So akakama kanicheka, you still live with your mom nini? Yuni kitambo, ni kwa uni. Yeah. Kitambo mazeni naanzisha kampuni na save ni mbae makompyuta. Pole pole tu bro. Yeah. Eh, mini mjanja ye na jiona. Ye ndo anajua sana. Yeah. Kanitukana, kaniambia, how do you live in a servant's quarter? What is this and you're an artist? Yeah. Akaenda majuu. Onjo majua kuna kitu buda. Kuna kitu, watu wana hustle mbaya. Watu wanapanguza matako ya Bisa. Watu wazee. Ati hiyo ndiyo kazi. Hiyo ndiyo kazi. Aje kazi gani? Unapanguza screen ya gari upatile donut. Unaona? Yeah. Sasa, juzi naona inbox Facebook. Hi. How is the hustle? Nikamwandikia tu the hustle is popping. As you can see. Yeah. Tazama.
Tazama. Tazama. Tazama. Sasa hata kulipata ngumu bana. Layers and layers. Call my office. Ushikiki tena. Unajua eh? Inakuwa ngumu. Ama dembure sana. Kabisa. Yani wachache tunaweza sema tukianza na mama zetu ndo kidogo walikuwa na umuhimu wako. Wale said in matrimony. Kabisa. As long as your mama love, don't ever love another woman. Kabisa. You feel me? Yeah. Tony Scani, hali ya Mombasa vipi? Mombasa iko poa, kijua kimetoka windi kidogo. Good weather for the beach. Ah. Yeah. Mimi nataka kuingia pale nione watoto na bikini pale. Kwanza sikukuu inakaribia sasa hizo najua tena Ramadhani na nini so. Tumalize ishi alafu ndio. Alafu ndio. Bas bas. Kabisa. Na industry huko inakaa vipi? Okay, industry size naona watu wanaanza kuyanuka, watu wanaanza kufanya mambo. Mm-hmm. Naona kama kuna wanamuziki ambao wana kama hapa kina Kalechi, Masauti. Bas. At least wale tulikuwa tunasema ni upcoming wamepata chance na wamechomoka. Mm-hmm. So as well wale ambao wako chini size wameona mfano na wanazidi kufanya mambo. Ni kitambo watu walikuwa nasema Mombasa is second to Nairobi. Yeah. Do you agree or disagree? Mombasa ndio capital city ya kwanza. Unajua eh? Kabla tujakuwa na city nyingine. Kweli kweli. Old town. Kwa Sultan nini? Kwa Sultan nini? Eh. Kuna Sultan wa zamani. Bas, wachana huyo. Wachana na huyo. So, Mombasa mimi naweza sema iko poa. The industry sawa again iko na ups and downs hapa na pale. Lakini huwa naamini as time goes na watu wanafanya bidii na pick up. Huko kuna kazi like as an artist are you guys making money without having to come to this side? Huko mnaweza sema weekend kuna show fulani hapa kuna show fulani. Yeah. The times that kulikuwa kuna beach parties, mm-hmm. zile times late 90s, early 90s, 2000 huko kulikuwa na ma beach parties kibao. So after a long period wakati wa mambo ya county zimeingia mambo ya magavana na nini kuna mambo fulani fulani ambao kidogo sehemu fulani zilifungwa mm-hmm. ambapo tunaweza sema kama place kama Pirates pale kampuni nyingi zilikuwa zinakuja kufanya promo mm-hmm. ya merchandise zao mm-hmm. but sasa hizi kumepandwa minazi najua sasa okay. Kwa tukiangalia madafu yakianguka tunaweza sema upande huo Tony Scani unaona mademo gani ndo tamu sana zaidi wa Nairobi ama Mombasa? Okay, mimi naweza sema Mombasa ni kweli. Majamaa waga wanasema oi, nataka demo wa Nairobi. Ehe. Na mademo wa Nairobi, oi, mimi nataka chali wa Mombasa ni. Ehe. Kwa hivyo mimi naweza sema kama wewe mtamu mtamu tu. Kweli? Kama wewe mtamu mtamu. Wacha tutafakari ya Musa basi. Tufikirie kweli Johnny Scani amesema vipi. Lakini in your experience as an entertainer bro. Kweli. Wewe najua umekuwa Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa. Yaani ndo unasema ndo kabisa. Mimi naweza sema Mombasa. Kweli? Tupa on TV. What a fam. Let's go. Boss it's a brand new Timothy that Johnny Scani run it. Come on, come on. Niko nayo twende shopping bank. Silali, niko rada yako kawalali. Tulia mtoto nikubebe.